Maafitha aforithi mabire nyabo shia kugiri ya duku makana kuigira mushie kwa mubuge malulu ijendi oru ororo getama kurea mubuge osio ego tanye tego tafania mucemanio na ato gori ya gea idho erore ya fururi. Iruga nirigu dhagadhagi eto mwene mushie anyite ugeni ageni ede. Tukaya hapa tukule lunch na kwa mateza chakula mzuri kwa mechinja ngombe mbili tukule. Tuongee maneno ya waluya. Hii mkutano si ya kuandamine serikali. Abugia mweme kenyiria mucemanio ni ushioruo rorogetema na makarika kuariria maodo mao o magietagirira arunage yao. Na vile tumefika hapa kwa kupitia kwa miwa, kwa kupitia kwa mahindi, kwa kupitia kwa kahawa. Kwa sababu polisi wanazuia katika lango la kuingia hapa na kwa barabara huko. Na itanya riumati mutogure wake ya makia ANC Musalia Mudavadi na murunawe wa Ford Kenya Moses Wetangula neo mauma matuike ageni agoteeka. Huu mkutano tumekuwa na Musalia, mheshimiwa Musalia hayuko na sisi kwa sababu ya hii vita. Sasa haoni hawezi kuja. Mheshimiwa Wetangula wamezuiliwa kwa roadblocks, hawezi kufika hapa. Na hao ni viongozi wetu. Muoroto wa mucemanio yokurigana nao uma kwa liriri ya urumwe waru liriri rwa baruhia. Hii ni mkutano ya kupanga vile maneno yatakuwa huko mbele. In the dynasties nambari yetu haiko. Kukawanyika kwetu kumefanya watu wengine kutoka nje ya Western kutudharau. Tumeweka Musalia na Wetangula pamoja, watafute William Ruto, tukae pamoja. No hidiri ya foridhi mamenyiri ya tekuri adu marangera kawaru na kuhugura mucemanio ni usio. Moria atafania aguo matigane na guo. No nao mauga karodhu wa abiri. Na hau foridhi mamaharagania na dogo ya agu itamaidhuri. Odoria wakire iria doga mano ona makiria. There's freedom of association, my friend. Why should you tear gas? Tuko kwa boma, unatupika tear gas. Toa ya watu. Why can't you arrest us? Seli zako zimeja, mimi niko hapa, mkono ndio hii. Ama una pingu, tumia tu hata hiyo kamba unifunge. Unipeleke kwa seli ile unataka. Mimi naweza kamata. Baba kamata mimi. Mheshimiwa nataka weka pingu. Inaweza weka. Weka unangojea nini, my friend? Unajua sasa kuweka tear gas. Weka tia gas, mumeumiza mtoto hapa, mtoto wa miaka mitatu. Na kuona wadho omunyaga kahwa, atoguria ya ona manegena, masho kire kumururuka umwe kwa umwe, ikinya dhudha warigi kaiho na kwao, na mucemanio ucio waharagana. Lakini sasa mimi na omba, tuanza kuona, ni kwa nini wale wengine, Eugene, Oparanya, wakiwa na mikutano yao, hawafanyi bila sisi tutafanywa. Hadu ini Hainoro TV, jitago Harun, Joroge wa Maina.